Ni wimbo unaonuia kuwatuliza kina mama hawa kutoka Rarieda. Wamekusanyika hapa kwa kuwa kuna jambo linalowakera, urithi na jinsi baadhi yao wanajikuta kwenye patashika ya kitamaduni inayowaacha hoi. Machoni kuna uchungu, mioyo yao ina huzuni. Hapa kuna jambo. Pindi tu mume anapofariki, mjane anajulikana kama chiliel, na kila mmoja anajua kinachomsubiri pindi tu anapozika mumewe. Ipo musika, nikaaja kujenga nyumba, nikajenga nyumba yangu. Saida mimi naaja kujenga, semeji yangu akaja, akaniambia sitajenga kabla sija pata bwana mwingine. Nikamwambia mimi bwana mwingine yangu nimesika pale, sitapata mwingine. Na kama wewe ndio unanitaka unichukue uniambie. Akaniambia pana, mimi naenda kukutafutia mwingine. Akaniletea mwingine alikuwa mgonjwa, nikamuliza sasa huyu ndio unataka anichukue? Ole wake. Kurithi wanawake kulikwisha katika tamaduni za kwao, lakini hapa kajikuta kwenye njia panda. Ni ngumu kukaa bila bwana, sababu mimi niliolewa mahali iko mabibi watatu. Mambo inakuwa ngumu, wananichokosa na mimi namwambia hawa sikieni. Mimi niliwachiwa watu wawili, Mungu na serikali. Hakuna mtu atanifanya chochote na hakuna kitu itanitendekea. Alinusurika. Wengi wao hujikuta kwenye ndoa ambazo wenyewe haziwaridhishi, kwa sababu walio warithi ni kupe, wanataka tu kuvuna wasikopanda. These inheritors of today, they have nothing to offer to the widow and even the what? The children. Other than food, sex and other things like that. And you know, they get clothes freely, the clothes of the deceased. Sasa kuna shinikizo kuhakikisha kwamba wanapimwa ili kubaini iwapo wana virusi vinavyosababisha ukimwi. Kufanya hivyo atachukua mikakati kabambe. Mojawapo ikiwa hakuna mtu yeyote ataruhusiwa kumrithi mjane bila ya kufanyiwa ukaguzi. We must know their conduct. Because somebody may come here just to hide. Kitamaduni inaaminika kwamba mjane asipokubali kurithiwa analeta laana kwenye boma. Wengine hawaruhusiwi kwenda shambani au hata kuwapakata wajukuu wao. Wanabanwa kiasi cha kushindwa cha kufanya, ilhali wanaowarithi wanawafyonza tu. Watu hawaache maneno ya kurithiwa, kwa sababu huyu mtu anakurithi hakuli mboga, yeye anataka kula nyama ama kula mayai, na ikiisha yeye anaondoka. Sasa mimi najiulisaga, nitalisha bwana ama nitalisha watoto yangu? Kitendawili cha karne ya 21. Anmawade, Nipashe Wikendi.